Okay, so now I take my feet out. Tanzania. Baba amenifundisha. Amejaribu. Tena iko ninayo ya. Alafu huwa na hizi. Hii kuchonga ndio siwezi. Kuchonga. Hii kuchonga. Unachongewa tu. Na mimi namenua. Baba uko Tanzania. Mama alizaliwa. Lakini baada ya siku tatu niko Arusha. Baada ya siku tatu. Tangu na siku tatu niko Arusha. Msaliwa mama msaliwa wapi Amerika? Amerika. Lakini tangu mama ana miaka 18 yuko Tanzania. Ukifuka mpaka pale kale karibu pale inaitwa Lodi. So tumeisha sisi tunaona mimi naona nyumba ya nyumbani ni Tanzania ba. Picha napiga mingi. Eh. Nimekajika na watoto. Why? Asi. Ile usipokaa vizuri. Asi. Amekuja baba mama mama. Okay, thank you. Ile mashine unaweka ni zip, inatoka.